Martha uliandika pia kwamba Diva haelewani na wafanyakazi wenzake wote pale Wasafi. Na maana Diva haelewani mpaka na kina Juma Lokole. Serious. Kumtaja mtu siwezi kumtaja. Lakini nikikwambia Diva haelewani na watu wote karibu pale Wasafi, niamini. Na Mwenyezi Mungu anisamee. Hata kwenye msiba wa marehemu Dida hajakanyaga Msibani. Tupo ambao sisi na kulala tulilala Msibani. Mungu anisamee, sijui kilimpata nini, lakini hata kukanyaga hajakanyaga. Mwisho wa siku anakuja kusema mimi niombe msamaha. Dunia itakufundisha. Na bado mimi hata sijaanza. Nasema tena sikuachi. Yaani mpaka utoke huko unakojificha ndio mimi nitanyamaza. Upokee simu yangu, upokee barua zangu za wanasheria ndio tutakuacha ili tufike kimahakama zaidi. Nasema wanasheria wako wanawasubiri. Kwa maana ina maana hawajamfikia bado. Kwa staili ile anavyotukatia simu akisikia maelekezo, tutaenda kumsubiri getini tu Wasafi. Hatumwachi. Okay. Tutaenda kumsubiri getini Wasafi. Muone na hiyo gari anayosema milioni 50. Hamtaamini. Ni nini hasa Maimartha anakitaka kwa Diva? Nini hasa Maimartha anakitaka kwa Diva ili yaishe na nini? Aache kunichokoza. Na nasema tena, aache kunichokoza. Mimi sio size yake. Kwanza yeye ni mgeni kwenye hili game. Sisi tupo tangu kitambo na ustaarabu wetu, na usmati wetu, na watu wetu, na nidhamu yetu kwa wananchi. Mpaka leo hii, yeye anatoka huku alikotoka, anataka kumvunjia mtu heshima. Anakuvunjiaje mtu heshima? Bila sababu. Wenzio Diva hangaiki na watu. Watu wanahangaika kutafuta hela. We tafuta hela. We pambana tafuta hela. Acha kupambania watu. Na nimegundua kitu kimoja. Huu mwanamke bwana uaga kumbe ni mchokozi. Ukiona watu wote anagombana nao, yeye ndio mchokozi. Kwa sababu hakukuwa na sababu. Hakukuwa na sababu kabisa ya kuanza kunidhihaki makelele, maneno, bila sababu. No. Na narudia tena Diva. This time? Ha, nitakutazama mchele chini maji juu na sikuachi. Yeah. Hapo hapo kuja kuchokoza na Maimartha. Jana alimention baadhi ya watu akidai kwamba wewe pia umeshawahi kuwachokoza na wamekuchukulia yani, wamekukaushia tu. Akamtaja Gigimane lakini na, pia naomba ile ni naomba ile sabuni ya Olpa. Anko kama una maswali ndio kabisa kabisa sasa. Ile ya Olpa fungua kabati. Ngoja najibu na vitendo. Ndio mumjue mwandishi wa habari muongo. Unakuwaje mwandishi wa habari muongo? Njoni mko zangu tumalize kabisa. Umeiona? Ipo kabatini. Kina Gigi, kina Wolpa, ushawachokonoa sana. Ndio kujibu kwa vitendo. Okay. There is no research, not right to speak. Okay. Mwandishi wa habari aliyesoma journalism. Najua. Haya, hii ya nani? Hii nini? Inauzwa na nani? Haya, nimegombana naye wapi? Yaani same time nimeenda kumuungisha, same time zimegombana. Diva ni mwandishi wa habari na mtangazaji muongo kuliko wote tangu hii nchi iumbwe. Muongo kuliko wote. Anadanganya kuanzia chakula, mavazi, elimu, utangazaji wake, na anaiweka hatarini sana Wasafi. Uwezi ukaniambia nimegombana na Jackin Walker. Juzi tu nimetoka kununua hii. Tena imeandikwa kabisa Walsha Super Whitening Shower Gel. Jamani, na bado anaziuza. Nzuri sana. Na Opa, nataka nyingine. Hii naona nimemaliza. Nataka nyingine. And this is how we roll. Wewe kama ni mtangazaji, kama ni mwandishi wa habari, if kama hauna uhakika, if there is no research, not right to speak. Usiongee, nyamaza, tuachie sisi wakali wa hizi kazi tuongee. Tena tuongee kwa evidence. Ni uongo. Juzi nilikuwa na Gigi pale Jonijo. Tumezungumza mawili matatu, mwenye katoka kaendelea na mambo yake. Maisha ni hayo. Yeye ndo nimemzoea kutwa kucha nagombana na watu, nagombana na watu. Kwa nini unagombana na watu? Kwa nini unagombana na watu? Wamekukosea nini?
Watanzania wamekukosea nini? Sasa mimi ndio nimekuja kumaliza mziki. Diva, kama hujasema utasema. Kama hujasema atasema. Kama hujasema utasema. Wolpa gani unamzungumzia? Wolpa huyu? Eh? Na tena Wolpa nataka nyingine. Wolpa huyu? Kaa kwa kutulia Diva, pambana na maisha yako, tafuta hela. Acha maela ya uongo uongo au sufuri, unawadanganya Watanzania, unawarusha roho. Una lolote? Na kazi kupata mafanicha mafundi seremala unawatapeli tu. Eh? Na kipindi hiki nadhani yule Sheikh Abdulrazak analala. Kipindi uko na Diva nadhani alikuwa halali. Dada na gubu yule. Dada na gubu yule. Diva. Diva unagubu. Unagubu, unagubu, unagubu tena. Muongo, muongo, muongo. Diva tapeli, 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 Diva. Diva mchokozi, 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 Diva. Diva unachokochoko. Diva muonevu. Yani hilo nimelishuhudia kwa macho yangu. Si. Mimi mume ulikuwa unaishi je naye? Hapo hapo na Maimartha. Jana alikujibu pia kuhusu ulichokiongea kuhusu Fred Vujabei. Akisema kwamba Fred Vujabei ndo aliyemshauri kuachana na ndoa yake, lakini pia hata kubadili dini ilikuwa ni ushauri wa Fred Vujabei. Wamuache Fred wa watu bwana, amfanye biashara mahiri bwana. Asimuingize kwenye mambo hayo. Ha! Mbona anataka kumchosha kaka wa watu? Ah, wapi? Wala sio zake. Zamuache kaka watu, asimuingize kwa shetani kabisa. Huyo ni yeye mwenye. Hana kuolewa alishauriwa na nani? Maana sisi watu wazima. Ehe, na kuolewa alishauriwa na nani? Embo akae na adabu zake. Afu asitajitaje majina ya watu kwenye vitu vyake vya uongo uongo. Asitaje. Unajua jambo la ndoa ni jambo la heri. Jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu anatia mkono wake. Asimuingize Fred kwenye ushetani. Fredi sio zake hizo. Fredi ni kijana mahiri, kijana makini, ambaye anawapenda vijana wa nchi hii. Hawezi kukubali kushiriki ndoa ya mtu kuvunjika. Aache uongo. Aache uongo, aendelee kudanganya kuhusu maisha yake. Anaishi apartments za dola sijui 1000 mia ngapi. Maji, maji. Maimartha tumeongea sana kuhusu uso wako na Diva, bwana tuhame kidogo huko. Nevu, yani hilo nimelishuhudia kwa macho yangu. Si. Huyu mume ulikuwa unaishi je naye? Hapo hapo na Maimartha. Jana alikujibu pia kuhusu ulichokiongea kuhusu Fred Vujabei. Akisema kwamba Fred Vujabei ndo aliyemshauri kuachana na ndoa yake, lakini pia hata kubadili dini ilikuwa ni ushauri wa Fred Vujabei. Wamuache Fred wa watu bwana, amfanye biashara mahiri bwana. Asimuingize kwenye mambo hayo. Ha! Mbona anataka kumchosha kaka wa watu? Ah, wapi? Wala sio zake. Zamuache kaka watu, asimuingize kwa shetani kabisa. Huyo ni yeye mwenye. Hana kuolewa alishauriwa na nani? Maana sisi watu wazima. Ehe, na kuolewa alishauriwa na nani? Embo akae na adabu zake. Afu asitajitaje majina ya watu kwenye vitu vyake vya uongo uongo. Asitaje. Unajua jambo la ndoa ni jambo la heri. Jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu anatia mkono wake. Asimuingize Fred kwenye ushetani. Fred sio zake hizo. Fred ni kijana mahiri, kijana makini, ambaye anawapenda vijana wa nchi hii. Hawezi kukubali kushiriki ndoa ya mtu kuvunjika. Aache uongo. Aache uongo, aendelee kudanganya kuhusu maisha yake. Anaishi apartments za dola sijui 1000 mia ngapi. Maji, maji. Na Maimartha tumeongea sana kuhusu uso wako na Diva, bwana tuhame kidogo huko.